Yes! Mwamba huyo hapa. Yani ukimuona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi. Anakuangushaje huyu? Wewe. Acha. Sijawahi kuwa na mashaka naye hata mara moja. Ila nikimuona mimi nasikia ra. Viungo vingine havioko kikaa mbali. Dunia yote ina akili ya mwanamke. Ndio maana una ajili ya usigeli hata kama hajaenda shule. Wewe una PhD lakini usigeli anatunza mtoto. Ajili ya houseboy. Kama hujakuta amemlisha uji mbichi na tumbo limevimba. Unaweza ukaolewa na mwanamume haelewi lakini mwanamke akiwa na maarifa tumeenda. Lakini ole wako wewe mwanamke haelewi, nyumba imekufa hiyo. Mkiona mnafanana muda mfupi nyewe mazuzu, njoni tuombe. Usiruhusu mtu wa tatu kuwa muamuzi wa safari yenu ya maisha. Piga maombi, mwambie Mungu juu ya mumeo. Unampenda mtu unamuingiza moyoni ndio unasisimka kufanya naye mapenzi. Nyumbani kuna zogo, utafikiri studio. Utafikiri mnashindana, kuna vikao vya mirathi kila wakati. Hata kama na mguu mdogo mwembamba kama mkono na una mguu kama la tembo. Sasa anaanza zogo, unaanza kumfuta moyoni. Maana Biblia inasema ukorofi wa ulimi uvunja moyo. Mapokezi ya nyumbani wakati mwingine hayawi mazuri. Tangu uko mlangoni zogo. Ba kule mtu anapokelewa kwa shangwe, tangu uko mbali. Anaitwa dadi, dali, anakumbatiwa na unamwangalia anayekukumbatia peace. Ndoa yenye uchungu hakuna kustawi. Mfungo afikiri kujenga gorofa. Ndoa yoyote yenye vurugu wako jela. Anakuangushaje huyu? Wewe.